Kiso, kitu na Bush, Mbere, naitamba Peace Out kama Thai. So, mimi mefurahi sana kuona hapa manze. Kukubali wito wa chairman wetu, si kitu rahisi tumeita vitu zetu. Kama hapa. Alafu tumelan, manze mwasa metufunza vitu mwoko. Kuna hiyo kitu naitamba versatility kwa music. Kuna jamani uliza swali mko, like, umeenda kwa producer, umeenda na stuff flani, like idea flani, alafu wewe unaamini yako ndio best. Mimi naenda kwa studio hata nikienda kwa Viki, kuna nyimbo inaitwa Shuka, nilifanya 10 times, the 11th time ndio ilikam kukubali venye nataka. Tumefuta verse mara karibu 7, yeye niandike venye nataka. So, kwa hiyo na insist ya, wasee wako na opinion iko powerful kukuliko kwa your songs because you're not doing the music to yourself. Kwa hiyo ingine, about embracing peace na kushare vitu za watu. May I say, I post your things, si wewe uone, ndio ifikie msee mwenye ananijua, mwenye akujui. So, mostly I tend to block people nikikupost. I usually post like my post bill, then natafuta kama bill za watu wengine. And also kifanya kama ni hiyo like ku support myself. Huwa kuna kitu inaitwa kwa energy, positive energy na negative energy. If you preach negative energy, huwa ina come back to you. You receive what you give. So if atakutapeana positive energy kwa watu wengine, ita come to automatically. Asante sana mzee. Nilikuwa nataka kumzie kwa wimbo mmoja tu yako rap kidogo, just for second seconds. Nataka ile mumere ati jipizo kijana wa Bush, nyumbetembele niende mumbere wakuma mbere wetu ni mbere kushia kukulele wa mbere wa mwana mbere kete kate beta jipizo kanombe tese wa mwana mtani wa makize.